utafukuzwa ndani. Kwa nini unaona kwamba Otoma atakufa kabla ya Recho? Kuugua sio kufa. Mama yangu mdogo ametoka nchi za mbali kuja kumuuguza mama yangu mzazi, na mamangu alikuwa anaumwa sana, but at end of the day alitangulia mama huyu aliyetoka safarini. Ule mgonjwa akapona. Mgonjwa alipona. Huyu alikuja kumuuguza kafa. Sasa huyu ambaye mnamuita ni mtetezi wa wanawake, ni adui wa wanawake 100%. Hawataki kheri, hawataki mazuri. Hawataki mazuri. Yeye mpaka anamshauri kwamba eti ni vizuri, nimeona unaanza kuzunguka kila mahali, unapata mabwana, wanakupiga kipochi manyoya na wakamoto, unarudi kwako. Kwa manake anajaribu kutoa narrative mbele za watu kwamba Rachel Toma ni malaya, kwamba anaandaga nje na anafanya umalafu na anarudi nyumbani. Afu mwisho wa siku ndugu wa mume wajione, Diana Chupikitenge ni adui wa wanawake. Narudia tena, Chupikitenge ni adui wa mwanamke wa aina yeyote ambaye anaishi kwenye ndoa. Na ndio maana mambo yalivyotokea, mambo ya ule anaitwa na Nyardadi. Mlivona mambo ya Nyardadi yalivyotokea, Chupikitenge alikuwa mstari wa mbele. Yeye kwenye mboma za watu kuvunjika anakaa mstari wa mbele. Chupikitenge ni guoka guoka, olundu meru, osundu meru, makasheta, mburugungu wewe. Kutangulia safari sio kifo, guys. Otoma kuumwa kwake sio kufa. Ikafika mahali sasa hivi ndo mnaanza kushauriana, unakufa, anakufa kesho kutwa. No, we mwanamke, Rachel Otoma kama uko hapa, endelea kuishi na wewe mwanaume, kwa sababu huyo ndo amekuwa ndo mume wako wa maisha. Hasa kwa Wakristo, mpaka mmoja atangulie mbele za haki. Sasa Chupikitenge anakuonea wivu, labda hiyo boma ambayo ulijenga nataka uiache iondoke. Nani katika hii TikTok ambao haamini kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu? Katika hii TikTok nzima nani hajui kwamba hiyo nyumba umejenga wewe na huyo mume wako? Nani hajui? Waarabu wanasema annasu shahidullah, watu ni mashahidi mbele za Mungu. Sisi wote hapa ni mashahidi. Hata ajitokeze ndugu aina gani ajisimame titoka ndani ya nyumba, hajui pesa za kujenga nyumba zilitoka wapi. But wewe ulikuwepo hapa ukiambia watu tap tap tap, zingine zinatoka wapi? Mumejenga wote kwa pamoja. So anataka uache nguvu uliyoitumia kwa miaka mingi, uiache waende wakachukue watu wengine. Fungua akili. Wacha ku agree na hiyo mwanamke Chupikitenge na mashavu kana poliza moto. Mashavu tafikiri mitungi ya gesi. Wachana, wewe ni adui wa maisha yenu. Hata kama tunachukiana hapa, huo ni ushauri kiasi gani? Anyway, nimemaliza hapo, naomba ni focus. Naomba ni focus, guys. Tap tap the screen, guys. Naomba ni focus sasa. Tufike 50k, guys. Tapuru tufike 50k. Mambo ni mengi, maswali machache. Nimeanzia hapa. Mbona nimeanguka kwenye habari hii? Aya. Okay. Tapuru, guys. Tap tap the screen. Tap tap the screen, guys. Tapuru, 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 tapuru. Tufike 50k. Tufike 50k, guys. Si mnaona hata mkitap tap malaika wanawasalimia hapo? Mimi naona malaika, mimi mwenyewe nikigusa screen yangu hapa inaniambia Boskani karibu, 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 karibu. Haya, tapuru tufike 50k. Tunaanza na hii habari. Eh, jana nilicollect chai lakini chai yenyewe ilinichoma. Ushe kukolekti chai mpaka chai na kuchoma we muhusika. Nikatoroka haraka haraka.
nikatoroka haraka haraka. Chupi kitenge huyo wanda kumfanya surgery ya matiti. Umesikia ambulance inamchukua chupi kitenge kumfanya surgery ya matiti. Maana matiti yake yanasababisha afikiri vizuri, akili yake kuko yani ondoyo kwa kichwa. Ndio huyo umesikia ambulance inamfuata. Tufike 50k sasa tuanze. Mbona mnacheka? Haya, sasa so tumeshafika 50 au bado? Hatujafika. Hatujafika bado. Mnanisikia vizuri au nifunge dirisha? Huyu kijana anaangalia kia Mungu. Aki. Hivyo naangalia huyu baba angu, lakini ndio hivyo. Tunaishi kwa amani. Anaangalia sasa. Longea haraka, tuko masira. We mas baby, si mas baby. Hem toka hapa. Niongea haraka haraka kumanina. Toka hapa kinembe baridi wewe. Unanipangia niongea haraka haraka kama nani? Takataka manispa wewe. Eti ongea haraka haraka tuna hasira. Hasira zako kapelekee bwanako kwa nekudinya. Unaletea hasira mimi ninakudinya wewe. Kama hujatombwa vizuri unakuja kuchanga. Big Daddy upo kwa ajili ya kutomba watu online. Kama hujadinywa kisawasawa usiletee hasira mimi. Tafuta cha upara akunyongeshe biashara ishe. So unaambia eti ongea haraka haraka mambo wewe, toka kinembe baridi hapa. Usiletee mambo yako hapa. Ala, we vipi, umetumwa? Usiombe nipate negativity comment yako yani. Una bahati sasa sijaambia hata wakublock. Sasa nisome haraka haraka. Mambo ni mengi, masani machache. Naogopa ndugu yenu, naogopa majirani. Majirani, majirani, sogeni kiti cha mbele, naogopa. Kumbe inasemekana ule macho makubwa, kijana wenu macho makubwa, na ule haleluya amina ni mtu na mtu wake. Hii TikTok ogopa. TikTok ogopa, inasemekana kwa habari za uhakika. Inasemekana yule kijana macho makubwa na yule haleluya amina ni mtu na mpenzi wake 100%. Na ametoka kumpatia 600K Kenya shillings juzi. Narudia tena kwa msisitizo, ukitaja jina tunakupeleka Shakahola. Narudia tena, inasemekana ule kijana wenu macho makubwa na yule haleluya amena yule ni wapenzi, tena mapenzi yao ni chi. Sasa najiuliza, huyu haleluya amina inakuwaje? Mbona mimi sielewi inakuwaje? Au ndo maana hata mlivosikia kwenye interview mbalimbali alivosema eh, hey, my husband, nikasema eh, hey, guoka guoka, ni nini tena hii? Eh, hey, hey, eh, piga tiki, nimeshafungua kodi, ndo hiyo hapo. Are we together? Nimewafungulia. Msiniambie hamjajielewa. Nimesha wafungulia already. Narudia tena. Inasemekana kijana wenu mwenye macho makubwa na yule haleluya amena, bana asifiwe, haleluya amena, ni wapenzi, wapenzi, wapenzi kweli kweli. Unaambiwa hata jana, hii hapa nimeiona, hata jana alipewa 600K for free. For free. Moderator, fanya uchunguza ublock, kuna stake, kuna ni ngoja nikusaidie kublock. Tayari nishakusaidia. Mama yao, siku zingine ulete kinembe msokoto hapa. Usiona kuja kuandika upuuzi. Hatuandikagi majina ya watu hapa. Sasa wewe unakuja tu from nowhere kumanina zako, kichwa kama mburugutu wewe. Sura imekuparama, tafikiri ni polisi wa Buruburu. Unakuja tu kuandika hapa. Koma.
Unakuwa kama nani nani, kuna mtu ameandika hapo, nimemuelewa, huyo ndo anaelewa mambo sasa. Kuna blogger mmoja ameandika kitu hapo, yeye ametumia kodi tu na nimemuelewa, yeye ameshaelewa mchezo unavyokwenda. So watu wako kwenye mapenzi mazito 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 mazito. So nilikuwa nafanya uchunguzi, mwisho wa siku uchunguzi ume, yani mbuzi kafia kwa muuza supu, ndo nikaupata. Nikajiuliza mapenzi huu bado, huu kijana mbona ni mdogo, na huyu haleluya amina wapi na wapi? Na ndio maana siku zote Mungu ukiwa mtu wa Mungu au ukiwa mtu wa shetani, umejivisha kwenye ngozi ya kondoo, upo kwenye ngozi mbele, binadamu anakuona wewe ni mtu wa Mungu, lakini chini ya maji wewe ni shetani. Mungu atatumia njia za aina yoyote kukuadhibu au kukuaibisha mbele za watu. Na ndio maana mlisikia pale namna gani, sasa unaonaje hivi namna gani, hey, my husband, hey, ndio hivyo mlisikia. Ya Mungu kuwaonyesha kwamba yaliomo yamo. Finally mmeelewa. Huo ndo mchezo unavyokwenda. Naomba ni focus. Iyo ni live bila chenga. Uhakika. Uhakika. But kwa kufanya uchunguzi wangu zaidi, macho makubwa, sijui kama anafanya hivyo kwa kupenda au ni mboka, sielewi. But mambo ni mengi. I love you too. I need you too. Kinembe kinembe baridi, nipe nikupe, hem piga picha na mkumbu, inatosha. Nafikiri ni focus. Tap the screen guys. Amtapuru. Tumefocus, tumeenda paji nyingine guys. Tuko kwa mbele. Tumesonga mbele, hatuna muda wa kuchelewesha. Muda si mrefu tutatoka hapa tukashuhudie game. Game ikianza mniambie niwaangushe. Tukaangalia hiyo game na mimi nikacheki. Boskani unavaa smart. Asante sana Yunis. Sasa mambo ni mengi, masani machache. Sogea mbele nikueleze. Sogea mbele bwana. Mbona kwani hamnisikii? Sogea kiti cha mbele. Sogeeni kiti cha mbele niwape habari. Na tusahau kucheza na live goal. Hizo live goal ziko hapo juu zina sababu. Zina sababu gani kwani sijaweka live goal kubwa kubwa? Hizo ambazo zinahitaji, nipo kwenye inaitwa nini? Nipo kwenye competition ya kutuma hizo vitu ndogo ndogo hizo. Zinahesabiwa, napata point kupitia huko. So make sure tunacheza na live goal. Sasa sogeni hapa mbele. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Yule mrembo wenu ambaye ana fly, anaingia huku, anaingia huku, anafanya mambo mazuri tu, anafurahisha watu, alhamdulillah, ni mtu mwema. Sasa huyu mbona ananiambia ati game ni kesho? Joy, thank you. Kuna game ya kesho na kuna game ya leo. Mbona nataka kuchanganya mafaili we nawe? Kuna game ya leo ya Mwiti na kuna game ya kesho ya uyo Arwa. Ndio nakutafsiria. Sasa wacha kunifocus. Na msiniambie tena, subiri. Nyinyi ndio mnasababisha simwagi chai. Au niache nini? Aya, ngoja niwasamee ni focus. Msiandike vitu vingine. Sipendi, unajua mimi nimenyooka. Nikiona vitu vingine vinanichanganya huwa naacha. Yaani naacha hiki naenda kwenye kitu kingine. Sasa mambo ni mengi ndugu zangu. Mambo ni mengi, masani machache. Sogeni kiti cha mbele hapa niwaambie. We si nimejiogope. Nimeogopa guys. Nimeogopa. Ngoja nisome. Nasoma. Nawasomea tukiwa wote hapa. Habari yako Boskani, babalao Otis. Hivi unajua kwamba
yule gifta mkubwa wa kike ambaye anakuja kwa spidi, anatoka kimapenzi na yule jamaa ambaye ni tapeli, ambaye alishawahi kuwaliza wanawake zaidi ya watatu hii TikTok. Sunakumbuka ile story ambayo uliwahi kuzungumzia ya kwamba huyu jamaa aliiba milioni 11 za coins. Sasa ndo anamdeti huyo mtu, sitaji jina naruka. Ndo anadeti huyo jamaa. Sasa nahofia kwamba atakuja kumuibia. Na ukumbuke hapo katikati huyu jamaa anadeti wasichana wawili tena hapo hapo. Sasa itakuwaje? Ngoja nikutumie screenshot uone. Screenshot zikatumwa. Hii hapa amenitumia. Mambo mpenzi, unajua nakupenda sana. Kuja unitumie, nitumie hivi na si, kuna vitu vingine sitaongea. Kuja kwa live yangu hapa, ufanye vile nilivyokuambia. Usijali maneno ya watu. Sasa huyu ni mwanaume anamwambia mwanamke, kuja kwa live yangu ufanye hivi na usijali maneno ya watu. Huyo mwanamke ambaye anasema kwamba niliwahi kumuibia, alitakaye mwenyewe. Alikusali, aliridhika na uchi ambao nilikuwa namuonyesha kwa simu. Mwisho wa siku ukumbuke huyo mwanamke alikuwa anajifanya anonymous. Siku ambayo nilimfunga mdomo ni siku ambayo nilileta picha yake kwa TikTok. Akapata depression, akapotea. Sasa hivi naona amerudi kwa kasi. Tuko rada. Mnaelewa ni nani? Huyo gifta mkubwa ambaye anazungumzwa hapo mnamjua? Ambaye anakuja kwa kasi. Na huyu mwizi ambaye aliwahi kuiba. Mnaelewa? Mpo nyonyo. Ina maana kumbe kuna mapenzi. Mbona mimi sikuelewa? Kumbe kuna mahaba na mniambiwa tu mnapenda. This is so interesting what life is. Mpenzi nyonyo na mniambi kama kuna manyonyo. Ala. Ala. I did know. Uelelete hii chai, mbona ni chai moto hii? Na hizi message najiuliza, alizipata pata vipi? Aliziokota okotaje mpaka zipata? Eh? Mmoja niendelee kusoma. Huyu jamaa tunaishi naye hapa Belgium. Sasa sijataja jina, na watu wa Belgium ni watu wengi. Sasa Boskan, usinitaje jina. Mbeya hafungwi au mwaga, nimekuletea chai. Na sitaki mtu ajue kwamba mimi ndio nimekuletea. Mimi ni mtu wake wa, mimi ni mtu wa karibu wa huyo jamaa. Tunaishi hapa karibu, wote tunaishi nchi ya Belgium. Ah. Belgium tena. Eh? Majirani, naomba niache hapa nendelea hiyo hiyo. Kumbe mambo ni mengi. Mchezo ndo huu hapo. Sasa itakuwaje? Mbona ule nani, ule mama ni mpole, hawezi kufanya hivyo. Amewezaje kuingia kwenye huyo mkebe? Subirini kwanza. Ule mama mbona ni mpole sana guys. Uye liletia hii chai ina uhakika. Lakini mbona ule mama ni mtu mwema, ni mtu mwema kia Mungu. Naomba kulia kidogo. Let me, I have to cry a little bit. Fanyia hivyo rafiki yangu. Mbona huyu mama ni mpole sana?
ameingizwaje kwenye bakuli hivyo ghafla? Ameingizwaje kwenye mtego hivi ghafla? Nipeni kibarua, hii chai tumemwaga, lakini nipeni muda nikaifanyia uchunguzi zaidi. Majirani, majirani mnanisikia? Majirani, nipeni muda hii chai nikaifanyia uchunguzi chini ya maji. Mambo ni mengi, na hii chai ina uhakika, lakini naomba nifanye na mimi nipate uhakika zaidi na zaidi, nijiridhishe, kwa sababu we ni kubaya. Nimeogopa. Mumekubali majirani nifanye hivyo? Mumekubali nikafanya uchunguzi zaidi, uchunguzi wangu? Mbona hamsemi? Okay, nipeni muda. Sitaki kuisoma niimalize, subiri nikaifanyia uchunguzi. Evidence nimeletewa ni za uhakika, but ngoja nifanye uchunguzi. Hapa kuna kitu hapa. Na kama kuna uchawi, tutaomba sana dua, kwa sababu tunajua mambo ambayo yanatokeaga baada ya huyo jamaa. Mnamjua nyinyi wote. Hana shukurani na ameshaumiza watu wengi TikTok. Nipeni muda nikafanye. Usiandike majina ya watu hapa, tutakublock. Nipeni muda nikafanye uchunguzi. Naomba ni focus. Nasikia hasira. Najisikia vibaya, huwezi elewa. Kuna chai zingine zinakutia hasira. Sogeeni hapa niwaambie. Sogeeni, kujeni hapa. We. Sogeeni hapa. Sogeeni hapa mbele. Hawanisikii majirani? Nataka kujua majirani hawanisikii. Akicha kumwaga chai inahitaji moyo. Unatakiwa uongee watu, ujue kama kuna polisi, majambazi. Unatakiwa ukague kila mahali. Guys, inasemekana na mimba. Inasemekana na mimba. Yes. Na hivi karibuni watavishana pete. Inasemekana na mimba. Yes. Na hivi karibuni wanataka kuvishana pete ya uchumba. Mimba kubwa tu, mimba ipo. Moderator, mbona mnisaidi kublock takataka ambazo zindika ujinga hapa? Kwa mama yako angalia chi kina forehead, utafikiri ni Lady Jello alokosa pesa za shule. Linakuja kuandika majina ya watu hapa. Lina forehead, utafikiri ni Lady Jello posti za funguo ya gari. Na forehead yake ilipo hivi yake linakuja hapa. Si watukani watu wenye forehead na wapenda fu na wanawake wazuri kitandani. Lakini huyu ambaye anakuja kuandika majina ya watu hapa, utafikiri ni DJ anatafuta funguo ya gari. Sura mbovu, kufa haufi cha moto unakiona, takataka. Toka hapa, kinembe baridi wewe. Shindwa pepo. Moderator, mbona mimi ndo naona comment haraka kabla nyinyi? Muko wengi hapa. Moderate mko wengi, lakini unajua nyindo mnataka kuona kabla. Mikumbuka mimi na finance bill hapa mkononi. Lazima niwasomee. Alafu tena nije mimi ndo nifanye kuamute watu na kublock watu. Mnanichosha bwana.
mnanichosha. Mko wengi hasa. Na kama kuna moderator ambaye simuonagi hapa kwangu, sina ubaya. Kama sikuonagi hapa kwangu muda wote, leo ndo siku ya kuwafukuza. Ukiona nimekufukuza kazi, usinilaumu. Sina ubaya na wewe. Lakini kwa nini nikuweke moderator na kwenye madarasa yote hauonekani? Siku ya kuja kwenye darasa hauonekani. Sio mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne, hauonekani. Ina maana hakuna haja ya wewe kuwa moderator. Tunamweka mtu ambaye yupo active muda wote, akiwepo hapa chai kimwagwa yuko active. Huyo ndo tunamtaka. So leo tutaondoa moderator kama sita ambao hawahitajiki. Thank you, very important. Na sina ubana mtu. Ukiona nimekuondoa moderator, ujue ni kwa sababu darasa huwa linakupita. Sasa ndo hivyo. Inasemekana mimba ipo na muda si mrefu tunavishana pete ya ndoa. Mungu ni mwema siku zote. Makofi. Makofi. Makofi jamani. Makofi tena, makofi jamani kwa mseto. Makofi, nataka makofi tena. Makofi tena. Ukiona kuna jambo zuri kwenye maisha, furahia. Kuna jambo zuri limetokea kwa ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, namna gani, enjoy. Usiwe na chuki na roho mbaya ukaanza kuombea watu dua mbaya. Makofi kwao. Hivi karibuni tutapata kijuku, tutapata mjuku. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hizo ndo habari zipo mjini na zenye uhakika. Na hatujui ni nani, sijataja jina la mtu. Hatujui ni nani, lakini tunaombea kila la heri. Tunaombea kila la heri. Naomba ni focus. Huyo hapa. Naogopa. Hii pia naogopa hii. Poa sana Rising Star. Sogeni kiti cha mbele. Kumbe bwana, watu ni wezi jamani. Mwizi ni mwizi tu. Woto. Kabla sijapiga hii nani, naomba nimalizie hii. Au tusubiri kidogo. Guys, mwizi ni mwizi tu. Inasemekana chura, machozi ya chura yale ni ya uongo pia, na yeye ni kwa namna anataka zile dhahabu alizopewa na yule Mungu wa mbinguni aweze kuzitafuna, na asiulizwe kwamba mbona ukufanya hivi tulivyokuelekeza, tulikupatia pesa au tulikupatia dhahabu ufanye moja mbili tatu, mbona hujafanya? So hataki maswali, hataki kuulizwa. Ko ndo maana mambo yamebadilika ghafla, mambo yamekuja mitandaoni, watu chura inaanza kulia ba. Unajiuliza chura inalia kitu gani? Chura kazi yake ni baharini, lakini chura inalia kitu gani? Kumbe chura inatafuta sympathy, na hiyo sympathy ni ili muone kwamba wao maskini, oye, mwisho wa siku ile pesa kalasi, zile dhahabu zilizotoka kwa Mungu wa TikTok, mwisho wa siku kuisha habari, ndo kunavoenda. Kwa hiyo msiingie kwenye mtego huo, ndo mchezo ambao unaendelea. So nafikiri hiyo pia nimewapa. Naomba ni focus kuisha habari. Unajiuliza qu'est-ce qu'il y a encore, nini naendelea hapa, qu'est-ce qui se passe? Kumbe mchezo ndio hivyo, mambo ndo hayo. So nimejaribu kuachanua, naomba ni focus, niende mbele. Hiyo pia nashuka, naendelea. Yaani masani ya mbele, sina muda wa kuchelewesha hapa. Hey.
ni kubaya, ni kubaya. Sikilizeni sasa. Boskani, baba lao mwaga hii chai. Sasa inasemekana. Ngoja nisome kama ilivyoandikwa. Nimetumiwa nini tena hii hapa? Chai zinamiminika. Chai zinakuja kama unga. Yaani chai zinakuja kama chai. Always chai kija inakuja na ushahidi. Yaani Instagram yangu imejaa. Natumiwa chai huko kwa Instagram. So mchezo. Wewe ambao umenitumia hii chai sasa hivi, naomba unitumie video ya hayo mambo ambayo umenieleza. Nitumie video then nitaserve hiyo chai hata leo au kesho. Yoyote ambao umenitumia chai sasa hivi nimeona, naomba nitumie hiyo video. Thank you. Inasemekana tuna habari njema. Guys, tuna habari njema. Inasemekana yule mwanaume alifungwa jela kisa, narudia tena, yule mwanaume alifungwa jela kisa chupi kitenge, ameachiwa huru na hana makosa yoyote. Kumbukeni huyu mwanaume yeye na mke wake ndio walimpokea chupi kitenge huko US. Baada ya kumpokea chupi kitenge US, guess what? Chupi kitenge alikuja kulalamika, akadai kwamba amebakwa. Akadai kwamba amebakwa ili mradi abaki ndani ya US. Ili mradi aendelee kuishi hapo kwa sababu hataki kurudi Kenya. Yule jamaa akaikuwa serikali mnaijua ina mkono mrefu, na especially mkizungumzia swala la kumbaka mtu. So ninavyoongea na hivi leo, Mungu katenda miujiza. Mtu yuko huru, kila kitu kiko sawa. Yuko huru na amepatikana hana makosa. So ninavyoelezwa ni kwamba hii familia inataka kukaa chini ikambackfire chupi kitenge awalipe kwa makosa ya uongo. Narudia tena, familia imesema iko kwa sasa. Unajua unapomsingizia mtu au kumfanyia vitu, ana uwezo wa kukushtaki pia yeye. So wameshakaa chini, wanajipanga kwenda kumbackfire. Yani hakuna kupumzika. Hivi karibuni kuna watu watavua nguo kwa hii TikTok. Hapo hapo kumbuka kuna madeni yanalipwa. Hapo hapo Mungu amefanya miujiza, huyu jamaa katoka huko alipokuwa, na hapo hapo jamaa anataka chini yeye na familia yake wambackfire huyu bibie. Yani ni kumoto, ni kumoyo, ni patamu patamu. Yani mimi napenda sana, napenda makofi. Napenda. Malipo ni hapa hapa guys. Binadamu yoyote ambaye anakutendea ubaya, usiwahi muombea mabaya eti unaomba afya. Omba Mungu ampe maisha marefu. Ajione miujiza. Hizo ndo hasira ambazo mnaziona chupi kitenge anazo. Anaanza kumuadvise Rachel Thomas, sio Rachel Thomas, akimbie mume wake. Imagine. Mwanamke mchafu chupi kitenge huyu anajaribu ndo hasira ule jamaa ametoka kwa mwisho wa siku ndo anakuja hapa na hasira zake kumwambia Rachel Thomas eti amwache nani Otoma ndani akimbie. Malaya aliopoteza njia huyo chupi kitenge, hajui maana hata ya ndoa. Yeye amekaa kwenye ndoa wiki mbili tu akaua, akaingia kwenye ndoa ya Paulo akamua, ameshaua wanaume wawili. Na kesi bado zinaendelea, kesi ya mmoja inaendelea. Sasa leo nakuja na makasiriko baada ya kugundua mtu ambaye ulimsingizia US kwamba amekubaka, ameachiwa huru, na hivi anakuja kubackfire akupeleke wewe pia mahakamani huko huko. Una hasira zako za nini? Unachapwa na watoto wako ndio. Na watoto ambao wanakuchapa ni watoto wa ule mwanaume ambao amefariki, ambao ulisababisha kifo chake. Wanakukunguta kisawasawa. Hata guys, nimeangalia mpaka ile video ambayo anasema niliposti mtoto wake nikacheka.
nikakumbuka nikacheka tena. Guys, mtoto wake hata ukisikia sauti anaongea kwa hiyo video ni Mungu. Asante sana Mungu. Mungu asante kwa kila kitu. Mtoto anamwambia mama, mbona tukanana namna gani? Mtoto anakuja kumnyang'anya mama yake simu. Wanagombania simu. Mama, huyo chupikitenga ananitusi mimi. Mtoto anasikia matusi ya kizungu, anatoka huko, anaambia mbona tukana mbele yangu, anakuja anakaa pale mbele, anaanza kuchukua simu. Ndio zikachukuliwa hizo screenshot. Mtoto gani atakwambia mama you stupid? Mtoto anakuambia you stupid, wewe una wazimu. Ina maana hujitambui, una kazi ya kufuatilia maisha ya watu. Sasa angalia namna kinda kukuramba. Naona ulikuwa unamcheka Geoffrey, naona wewe ndio ukirudishwa Kenya. Imagine, nimekuja kushangaa, ni ukweli guys. Ile document nilivyosoma vizuri na hapa kwenye kitabu changu inasemekana habari za uhakika kabisa, yani bado hana uwezo wa kusafiri. Yaani wewe ni mzigo wa mavi umekaa ndani ya Pennsylvania huko. Ni mzigo wa mavi, chupikitenge ni mzigo wa mavi ambao hauwezi kuhamishika. Ondoyo yake itabaki kuwa ondoyo ya nguruwe, anafanywa surgery za shirika la misaada. Mambo ni mengi, kazi ya kufagia hospitali, kokota vidonda, kokota mavi, mambo kama hayo. Hasa anakuja kuadresi mtu ambaye ametoka majuu, ameenda mpaka Afrika, anakaa na familia yake, eti yeye anamfungulia hivi kumzungumzia. Wakati yeye mwenyewe hana uwezo wa kundua hata kinembe yake pale chini, iende ajipeleke chooni. So mambo ni mengi, tukae rada. Twende nalo. Wanavotaka pia tunataka hivyo hivyo. Iwinja. Mnanisikia? Mnanisikia? Eti anakuja kuadvise mwanamke mwenzake eti aache mwanaume ambaye ni mgonjwa ndani. Mwanaume ambaye ameishi zaidi ya miaka mingapi humo ndani akimuuguza kwa mapenzi. Hata kama Rachel ana kasoro zake. Hata kama hakuna siku ana kasoro isipokuwa Mungu peke yake. Aliyekamilika ni Mungu peke yake. Mungu mmoja ndo aliyekamilika. Mimi, wewe, yule, wote tuna matatizo yetu. Hakuna aliyekamilika. Na ishu ambayo vita mambo ambayo yanaendelea hapa, si kwamba watu wanamchukia Rachel Otoma, hapana. Wanamwambia namna yeye afanye connection ya kumuunganisha baba mtoto na mtoto wakae meza moja wazungumze. Lakini katika nyinyi wote hapa, nani ambaye hajui, nazungumza tena, ajui nguvu ya Rachel Otoma katika kujenga ile nyumba? Mpaka chupikitenge anajitokeza kumwambia ati aondoke hiyo boma, mwisho wa siku atakuja kufukuzwa. Huyo ni adui wa maendeleo. Ni kwa sababu hana chochote. Chupikitenge alitoka Kenya kukimbilia US, ameacha miuza kinani kiwanja, land ya kwao. Mpaka leo wakina Noeli wako kazi ya kulipa madeni, kurejesha kiwanja chao. Na ndio maana waongee lugha moja, kwa sababu aliwadhulumu. Unachukuaje kiwanja cha kwenu unaanza unakiuza ili upate tiketi ya kupeleka huko. Alafu mwisho wa siku unapata nguvu ya kuwakasirikia ndugu zako. Ndugu zako wanafanya biashara ndogo ndogo ili kulipa madeni, warejeshe landi yao ambao umeuza bila wao kupenda. Unafikiri Mungu atakuacha hivi? Mlaghai mkubwa wewe. Mrs. Governor, wewe ni mlaghai mkubwa, utakufa vibaya. Wacha kushauri mwanamke mwenzako ushauri ambao haufai. Kama wewe unaishi miaka yote wewe ni single, umeshazika mpaka umechoka, isifikie hatua kwamba unaanza kumshauri nani Rachel Otoma kwamba mume wake atakufa. Guys, kuumwa sio kufa. Msione maajabu, simuombe mtu kufa. Msione maajabu Rachel ana uwezo wa kutangulia akamwacha Otoma akiwa hai. Ndio maisha yanavyokwenda, wallahi billahi. Wow, thank you Mrs. Governor. Mungu akubariki sana. Lakini yeye anajifanya Israeli Mungu mtu, anazidi kuonyesha watu kwamba eti Otoma atakufa, Rachel atahangaika. What if kwamba Rachel akifa Otoma baki? Kutangulia sio kufika, na kuumwa sio kufa. Tuombeane heri, wacheni chuki na roho mbaya, wallahi billah. Asante sana Mrs. Governor. Mungu akubariki sana.
Anyway, anyhow, naomba ni focus. Ni sangapi huko mlipo? Niambie ni sangapi kabla sija focus hii page ya mwisho. Niambie kabla sija focus ni nani? Ni sangapi kwa kwenu? Ni sangapi tusome hii page ya mwisho au niwaongeze? Na we ambao umenirushia, kuna chai umenirushia chini ya maji huko, naomba unitumie video saa 3:22. Oh, sawa. So we still have time. Naomba kabla ya kuleta hii, woto woto nipigie nyimbo. Kuna nyimbo inaitwa Tupogo, si mnaijua? Woto woto, hem, tupigie nyimbo tumburudike kwanza. Unajua kazi na dawa. Tupogo, inaitwa Tupogo.